wazazi wanapona, wazazi wanapona kule nyumbani kwenu. Tayari wake. Zote nimepata A. Nashukuru Mungu na natamani endelee kupata hiyo. Hadi nilikuja na zile papers. Nipe. Wanaosema nini urongo waone kwa runinga. Hakuna mwenye ishara kubwa. Nisomesha saini kwa form 1. Na saidia watu wengi mengine hata sijui. Hata napopewa na microphone pale sijui. English A, Kiswahili A, Mathematics A, Biology A, Physics A, Chemistry A, History and Government A, Geography A, CRE A, Agriculture A, Business A minus. Na hii nyingine ni gani? Tulifanya first. First. Joining form 1. Ulipo join. Ya kwanza alipata English B minor. Kiswahili A, Mathematics B plus, Biology B plus, alafu hizo zingine zote alipata A. Mini grade ilikuwa ni A. Ya pili pia the same. A plain. Hivyo nasomesha nyota. Naomba Mungu anipe fedha nikusomeshe umalize hata kama siji wazazi wako. Hey. Labda nasema pastor kila kuna barikiwa, ni hivi ndio nabarikiwa. Hakuna wa kufanana na Yesu. Kitakuwa kama service, sio ushauri tu. Itakuwa kama service ya watoto kuombewa. Kama huyu ako na watoto wako apate. Nenda usome.